Ko chaleo samahani sana. Jina lako halisi asa na ulozaliwa nalo. Wanakuita nani? Sawa, kama ndo jina lako kocha, nashukuru watu wengi sasa washaanza kufahamu. Mtumbatu? Sasa. Bye. Nilitaka kujua kocha, sehemu gani maeneo haya unapoishi? Wage mataka. Sawa kocha. Katika kupita pita kwa kokote hasa, hivi ni kitu gani hasa unachokipenda katika maisha yako? Hiki na kile pale. Sawa. Najua kwamba watu washafahamu kitu gani ambacho unachokipenda. Na nilisikia jana kwamba kocha ulisafiri, ni kweli? Kwa ndege jana. Hujakosea kocha. Hivi na ndege kocha uliopanda imekushusha wapi? Kwa vile kocha unafahamikana sana mjini, kwa maana hiyo hebu wachane kuchukua tosetu mjini.